Wanasiasa waliofeli katika uchaguzi wa mwezi Agosti, wataalam na maafisa wakuu serikalini ni miongoni mwa watu waliofuzu kuhojiwa katika harakati za kuwasaka makatibu wapya wa wizara. Wengi wa makatibu wanaohudumu kwa sasa wamewasilisha maombi ya kuendelea kuchapa kazi kulingana na orodha iliyochapishwa na tume ya kuwaajiri wafanyikazi wa umma PSC. Francis Kashuri anatueleza zaidi. Baada ya kuwataja wanaopendekeza wajumuishwe katika baraza lake la mawaziri, kibarua kinachomsubiri Rais William Ruto ni kuwateua makatibu wa wizara anapozidi kubuni serikali yake. Na kuambatana na taratibu za kisheria za uteuzi wa makatibu wa wizara, tume ya kuwaajiri wafanyikazi wa umma PSC imeweka wazi orodha ya watu walio mbioni kusaka kibarua cha katibu wa wizara. Kati ya watu 9154 waliowasilisha maombi ya kazi ni 477 waliofuzu kuingia awamu ya pili ya mchujo ili kujaza nafasi 50 zilizoko baada ya mahojiano yatakayoandaliwa kuanzia juma lijalo. Baada ya kubwagwa debeni au kukamilisha muhula wao uongozini, wapo wanasiasa walio mbioni kusaka nyadhifa za katibu wa wizara: aliyekuwa gavana wa Narok Samuel Tunai, aliyekuwa mbunge wa Lang'ata Nixon Korir, na waliokuwa maseneta maalum Petronila Were na Isaac Mwaura wanamezea mate nyadhifa za katibu wa wizara. Wengine ni waliokuwa wabunge katika bunge la 12, Benjamin Tayari, Rehema Joldesa, Chris Wamalwa, Patrick Mariro na Lemaine Korei, Lunganzi Mangale na Michael Kingi, waliolambishwa sakafu na wapiga kura tarehe 9 mwezi Agosti, pia wanasaka kazi za katibu wa wizara, sawa na wenzao Joseph Wairagu, Josh Mangi na Jonathan Mweke. Pia wapo wataalam wanaosaka nafasi za kuwa katibu wa wizara, akiwemo mshauri wa Rais William Ruto kuhusu sheria Korir Sing'oei, anayepigiwa upatu kuwa mwanasheria mkuu wa serikali, katibu katika kitengo cha mashtaka ya umma Dorcas Odoo, mkurugenzi mkuu wa hospitali ya Kenyatta Evans Kamuri, aliyekuwa afisa mkuu wa EACC Halake Wako, aliyekuwa naibu chancellor katika chuo kikuu cha Chuka Profesa Erastus Njoka, na aliyekuwa mwenyekiti wa tume ya CRA Jane Kiringai, pia wamo mbioni. Wapo pia maafisa wakuu katika kitengo cha usalama, wakiwemo makamishna wa kaunti na waliokuwa waratibu wa mikoa wanaosaka kazi za katibu wa wizara. Hata wakurugenzi wakuu wa taasisi mbalimbali za serikali wameorodheshwa kwenye safu ya wanaosaka nafasi ya kuhudumu kama makatibu wa wizara, akiwemo Bernard Njiraini wa shirika la ukadiriaji wa ubora wa bidhaa KEBS na Charles Ringera wa HELB, mkurugenzi mkuu wa huduma za afya Dr. Patrick Amoth, balozi Makena Mushiri, naibu mkaguzi mkuu wa bajeti Stephen Masha, naibu chancellor wa chuo kikuu cha Desta Profesa Laba Nairo, aliyekuwa mkurugenzi mkuu wa hospitali ya Kenyatta Lili Koros, na katibu mratibu katika wizara ya afya Masi Mwangangi, pia wameorodheshwa. Wengi wa makatibu katika wizara wanaohudumu kwa sasa pia wamewasilisha maombi ya kuendelea na kazi, na watapigwa msasa sawa na watu wengine waliowasilisha maombi ya kazi, na iwapo watafuzu majina yao yawasilishwe kwa bunge la kitaifa ili wakaguliwe na kamati husika za bunge kabla ya kuteuliwa na rais. Francis Gashuri, runinga ya Citizen.